Karibu sana kwa Football Fans Clan. Hii ndio channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo ni mgeni mazee, usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Shukran. 5-1 against Bolton. Is an easy game against Bolton. 5-1. Ulitarajia a scoreline like this one? Of course. Nilitarajia more goals. And nilijua Arteta anaenda kuweka first 11 wetu ndio wamalize shughuli mapema, at least kama tunaweza toka, hata kama anaweza toka kama ameshatupatia mabao 10 ama 11 ndio sasa aingize watoto, lakini ameamua apumzishe first 11 aingize team B, na team B bado ndio imetupatia result mzuri. Yeah, so umeona team B venye imecheza, so ile unaita team B. Tumeona kijana anaitwa Nzanweri ama ni Mwanweri. Yeah, jina ngumu kweli. Mwanweri, mechi yake umeona namna gani? Iko fiti sana. Kijana ako sawa, na akiendelea hivi hata katikati ya season tutakuwa tunamwanzisha game. Kijana ako sawa, kuna bidii sana. Ukiangalia by the game za Bukayo venye alikuwa ameanza ku grow up na football, alikuwa kama Mwanweri. Alikuwa anajituma venye kijana anajituma hivyo. Na saizi hatuna wasiwasi. Kama Bukayo maybe anaweza kuwa na injury, tuna place huyo mtu hapo, atacheza vizuri sana. Yeah. Ni is a good player by the way. Mm. Apart from that name imekuwa ngumu. Apart from huyo. Nani mwingine ambao ni unaona ni wa team B na ameperform better leo? Kuna tuko na defender huyu mwenye anaitwa Wixie. Wixie. They have difficult names. Tutasema tu. Anaitwa Wixie. Actually amecheza game poa, amengoja hapo nyuma vizuri. Pia tunaweza sema akiendelea na bidii kama hiyo, ata gain hiyo nini haraka ya kucheza kwa timu kubwa. Yeah. Mm. Raheem Sterling ameanza mechi. Nao amekuwa na hiyo, unaweza sema hiyo inaitwa full debut. Arsenal. rating zako kwake unaweza ziweka wapi? Sterling amecheza. Okay, unaona game ya leo ilikuwa tunaweza sema ni ile game ndogo. That's unaona hata kama tulikuwa tuna score, tumekaa tu chini ni kama tulikuwa zoezi. So tulikuwa tuna expect mtu kama Raheem Sterling atupatie at least atupatie different result kwa hii game. But nikiangalia game yake ya Raheem Sterling napata bado ako chini. Ile nini ya Arsenal bado jamuingilia vizuri hiyo damu. Kitenye Raheem Sterling sasa yeye ame make sure amefanya ni kunini kwa hiyo blood kupia Jesus ya kushuka nywele akikuja kwa uwanja. Na tunamkomesha kwa hiyo, by the way we don't want players wenye hawajiheshimu. Unaona? So Raheem Sterling kitenye tunasema ameshafanya so far ni kuleta hiyo blood mbaya kushuka ma players kwa team. In which saizi Jesus amechanganyikiwa. Saa zingine anakuja kama ameshuka leo, next anakuja anaona kama ameshuka ya perform vizuri. Anasahau ni kama wale players wa Chelsea. So inabidi tena next game unapata anaona nikinini hivi naweza si perform, acha tena nikuje kama sijashuka. Sasa amechanganyikiwa, unaona? So by the way, I'm selling by that ya perform venye tuna expect na tunaamini kuwa atakuwa sawa. Yeah. What was the need yake coach wenu kumuingiza Gabriel Magalhaes na kumleta pia Kai Havertz and you are already winning? Unajua Magalhaes ameletwa kama tulikuwa I think 3-1. Yeah. So unajua so long as mko 3-1 hiyo kunaweza kuwa na to pressure. So long as wale watu in case wapate juu, unajua ni mpira udunda. Uwezi sema na umeshinda team, sasa acha tu bado ulegeze nini. Kwa unaona kama tulikuwa 3-1 wakamuingiza, so alifatu kuingia juu in case wale watu wangepata bao, so mpira ingekuwa again ya pressure. Na tuko tunataka tukue na mpira ya pressure lenge cause another injuries ama whatever. So angeingizwa ndio sasa tulize mpira. Lazima tungekuwa na stars kwa uwanja wengine wachache ndio motivate hao watoto wadogo. Yeah. You are man of the match. Mwanweri actually ameperform vizuri, ameprove that he can play, is a good player. Yeah, and in future tunamwombea kwa atakuwa mtu mzuri. Yeah. Okay. And as you are watching this one, there was another match ya Manchester United, yes, na 2 FC 20. Matokeo unayajua. Kauli yako kwa hiyo mechi?
ke result ya Man U venye imetoka actually that's the best Manchester wanaweza pata. Juu nilikuambia Man U bado ata struggle sana. Mi kwa sahii nikikuja kwa all nione mpira ya Man U, nitajua the best they can do ni draw. Na ni kama walisahau you need to win more goals, maybe ni 2-1 ama 2-0 ndio upewe 3 points. Au excuse me badilisha. Ni draw, sijui draw ndo wanadhani ni 3 points. Sijui wanaendaga pa waendangi pale kwa table angalia after game tumepewa points ngapi. Ni kama bado wamechanganyikiwa. Ukiangalia players kwa uwanja like now kama game ya leo. E2020 sijui gani. Ukiangalia takwazo jina yake ni past years huko nyuma. Una ana draw na Man U. Kwanza mimi kitina niuma nilikuwa nimekuja kuwatch ball yetu. Niliweka bets mbili kwa tukikamu kwa bets. Nikapata leo acha ni risk nipatie Man U kichwa. Bado inapiga draw. Kwanza Man U kuanzia leo Man U nimeweka blacklist yangu ya sister bet hadi next season. Man U siwezi patia kichwa.